Tai bila skiza Osama wale bila jifiche. Hepa hii. What Smith ibongea. Hepa hii nchi. Wachana Watt Smith. Unataka kwenda kwa Watt Smith ndio mimi nakwambia ukweli. Wale hepa hii nchi. Jisimi pekee na kutafuta. Afadhali ambia government ikutafute juu mimi nitakutafuta. Mimi nitakutafuta. Kogi uliona Kogi the Tuesday alidedi ulimuona the Thursday before. Tukichukua shati. The same place tulipiga ile picha wewe reject finance bill Kogi alikuwa hapo. The same place tulivaa t-shirt Kogi alikuwa hapo. The same place mimi nilikununulia mask. Gas mask mimi nikatoa pesa yangu nikakununulia gas mask. Uko hapo utakujifanya huko na hapo na Kogi walai hepa inchi. Hepa inchi. Walai niko na wewe umbo wa Asia. Ah, najiona. Hapana si kamoni. Sisi na sivyo si ah kwani wewe umoni? So nitakuniambia sivyo nitakuniambia tujumelewa. Acha kwa mzee. Hapana, shut up. Fuck you, shut up. So utakuniambia jubro fuck you shut up. So utakuniambia jubro born I'm a daddy at society oh ya money. Umbweka sia. Acha kumuniko. Ah si wacha nikwambie mimi siongei na wewe. Mimi nitakutafuta. Umbwe. Mimi nitakutafuta. Sivo mimi nitakutafuta. Otero hauwezi potea hii nchi. Hepa nchi nyingine lakini ujue pia mimi utoka nchi. Niko na passport stamp mingi kukuliko. Umbo wae. Tafuta hiyo passport stamp, but ensure nisikuwe nchi moja na wewe. Do I swear I'd rather go to penitentiary, US, I'd rather go to Guantanamo Bay. Lakini wewe nitakupata umbo wae. Nitakupata. Unanipigia simu, unajaribu kunipigia simu before space, ati ujaribu kuniambia tutaniko, ati utajaribu kwa tulia. Unanipigia simu mbona, suwani wanaumwe, wana wana makenda mbili, wana makenda mbili, walahi. Ndongyama utongi. Apana, sivo, Otero nimesema, afadhali leo watu waniite wa cheesy, lakini kesho, aswa, nimelia enough. I have fucking tried, nimelia, kisa, fuck off nyamaza. Umelia, sumelia, rasia wewe, mimi nililia kwa mse wa kab, nimelia mse sijui, nimelia kwa gii, kwa, sivo, at the same time, apana, shut up, fucking shut up, lulia, lulia, at the same time, apana, the same time, apana, mimi nimekuambia, sivo, sumejifanya kwa superior, walahi, omba nisikuone. Navaa miwani nne, lakini omba nisikuone na mbili. Omba. Sika mjinga sana, man. Si hivo, wende uko mlevi. Me, I'm fucking sober. But nimekuambia, wewe omba. Si hivo, nimekuambia. Si hivo, yo serikali, sikiza, yo serikali imekulipa. Omba walai nisikupate. Msi, mazishi ya Kogi. Kogi ya kishukisho kwa. Kogi ya Nikulize ukienda kwa mogu ulikuwa umeenda mlevi ama huko mlevi? Say yes or no nilete vona hapa. Sasa sono nilete bona hapa kuambia ulikuwa mlevi. Sasa umeniuliza kweli. Walai Otero nisikupata. Mse unakuja kwa mogu ukiwa mlevi, unaguzaguza mwili yako gi ukiwa mlevi, uko zile za. Unachukua pesa kutoka walai nimekuambia hepa inji. Hepa inji. Imenti usikanyange. Inji usikanyange. Ambia government wakuzuie, ambia government ni abduct. Mimi sina shida. Sijai okopa kudedi. I'm fucking suicidal. Afadhali ni join Kogi. Lakini wewe, mimi niko na wewe. Umbo wewe rasia. Mumaliza kuongea? Mazi, huu boy, I think ako hurt. Nielewa ako hurt. Huu boy ata. President called us a criminal. That makes him to be the biggest criminal in this country. Because how do you host, how do you take a nyara somebody to host a space for you? We now real
need clear answer from you, someone. Just be straight to the point. Stop beating around the bush. Tuambie tu nini. Hii space, yes. Hii space, ulishikwa, ukambia Osama, do this and this. So that I also understand that the president, as much as he talked too much nonsense today, things that he has been saying every day, every morning, church, road, everything that has been saying, aliongea kama ako na mateka, kama host wake. That's what I'm trying to also understand. I plead the fifth. Osama, wacha mimi nikuulize. Umesema ati ulitoka wapi leo na hiyo jambo jet? Mbasani kaka. So hata huko wacha ni sasa wewe Osama ujue ni mtu udu. Yaani wewe hata huko umepanga kuattend burial ya best yako. Ulisema uko na namba ya mama ya Rex. So mama ya Rex ulimshulikuwa wapi? Hiyo time ya mazishi. Really now, hebu nisho mali nilisema niko na namba yake, niambie tu kweli. Nisho tu nitumie screenshot mali nilisema. Hiyo time. Angalia nitumie kila kitu hapo. Nikutumie screenshot. Kuna pali nimekuwa na yeye hapo. Nilikuwa nasema sijui ati utaambia mama ya Rex sijui nini. Exactly. Sikusema niko na namba yake. Haujaipatana mama ya Rex. Haujaipatana mama ya Rex. Siti mwagudruko huko. Mulipata na mama ya Rex. Siti mbogi. Niambie, mi hata sijadili tutu yote, angalia tu kila kitu. Mi sijadili. Osama, wendo ulisema sijuu utaambia nini mama ya Rex. Meaning, mulikuwa close na ye. Tulisema, tunaambia mama mtoto wake nini. Kwa vile, sasa tuko maandamano, tunasema nini hapa. That's the point. Angalia hii titi kwa hapa. Osama, una... Angalia hiyo titi. Zikatai, lakini unafilaje una host mzee mwenye unajua ndiye aliua mama ya Rex hata kama si ndiye alimuua directly. Wewe ndo unajua Ruto ndiye alipatiana hiyo order. That's why nilimzushia. Kau ukiangalia space, kau ulisikia space, nilimzushia nikasema kuna watu wako matanga saizi. Na alafu hapo unatuuliza sura economics. Angalia hiyo space yangu nilimuuliza. Unakuwa unamuita Mr. President hapo. Exactly, come show. Mr. President, wewe unaongea sura economics na tuko matanga hapa. Watu walikuwa nasema ulikuwa na mute wakitaka kuongea ukweli. Sasa mbona unaongea sura tena? Mimi nikwambia niambie Mr. President hapa. Sio matanga hapa hivi na hivi. Mbona unaongea sura ya economics na tuko matanga? Watu wameuliwa. Na evidence iko hapa. Sawa Osama, acha nikuulize. Of all the people, mbona wewe uende host your space? Na wewe ndio ulikuwa na advocate watu waendelee, watu wasipoteze moyo. Wendo ulikuwa unashinda ukisukuma watu. Kusema ukweli Osama, tunasema hiki tu ina leader. But influence yako iko juu huku. Na ulikuwa unajua Kenya unasema watu wanasikia. Ni moja mimi. Mnadhani mimi ni leader mzee? Sikuwa ngi leader mzee. Mimi nakuwa one of you mzee. Mimi ni msee tunachotana wote tunatoka streets. Mimi sikuwa ngi leader mzee. Mimi ni kama nyinyi bana. Difference tu ya mimi na nyinyi ni maybe following big tu peke yake. That's all. Mimi ni kama nyinyi tu kwa ground bana. Wasauti wa manijua hapa na kwa mtu wa kawaida. Msionaga mazeka wa God mazi, tafadhali bana. Mkinaona kwa Swiss, mimi msewa kawaida. Mimi si leader mazi, tafadhali. Na hapo ndo makosa iko bana. Hamnuta leader. Tushakubali wewe si leader, hata huwezi kuwa leader Osama. Tunajua huwezi kuwa leader. Mimi niko na swali. Uli host prezo ulikuwa request na majuko na ego. Unaona kuna vitu ulitweet hapo na kiburi sana. Ukisema you guys wanted to host the president, hamkuwa mnataka our host. I did exactly that. Ulitweet ni kama ma politician wenye wanakuanga na kiburi. That tweet ilinibeba vibaya sana. Gani hiyo? Ulitweet you guys wanted to host the president, hamkuwa. Hauko mnataka wa host, I did exactly that. Yani uko atakukuta kutuonyesha, mimi ndio msee, mimi ndio mehost prezo. So you did all this for your ego? Hapana, mbona nijaribu kusema ego with the president, president atusumbua? Siyo mmesema, I'm like president wa host. Osama, tunajua cloud inapatianga mtu kiburi, tunajua cloud inapatianga mtu kiburi. Na tumekuona ukikua hii Twitter, tangu anze kutituma mposa hipo wabawo za kina kalama shaka tunao. Tumekuona ukigrow hii Twitter Osama. Cloud imekufanya ufure kiburi bwana, imekufanya upate kiburi Osama. We know this is your ego speaking today bwana. Siyo kuna cloud. Mimi niko na hasira mbaya sana na Otero. Ningekuwa karibu na ndio ungekutuanga sana. Mimi niko na hasira mbaya sana. Mtu mwingine aongea hata na drop. Sawa Osama. Hey, ongea. Osama, kuna mtu ameni DM hapa anasema he was at State House. He was called on Wednesday, then he was called at 7 a.m. on Friday, then he was called at 10 a.m., then he hosted space at
tu ask him akatae. Unakubali unakataa? Yeah, mama. Sorry? Space ilikuwa tu at 2 p.m. Uliitwa state, uli, you were called on Wednesday, and then he was called at 7 a.m. on Friday, then he was called at 10 a.m., then he hosted space at 2. Ask him akatae. So, what do you have to say at that? Is that the sequence of how you were called? Because at first you told us, venye, at first venye space ilianguka ya president, ulituambia Hussein ndiye alikupigia simu. First, I even want to know, what is the relationship between you and Hussein? Yeah? What is the, that ni wewe tu aliona, all these big weeks venye tuko nao hapa, ni wewe tu aliona. And then, can you confirm that that is the sequence of how you are called to under... put under duress, juu umekata kujibu hiyo, to host the space. First thing first, I'm not a big wig. Secondly, usei nimemjua leo by the way. Nelewa? So, unataka kusema umejua usei leo? Imagine that ni kweli bedi hata mzamuuliza tu mimi nimjua leo bedi. So unataka kuniambia Hussein out of nowhere alifanya tu pikipiki pongea akasema Osama is the one. Akachukua akatafuta akachukua namba yako akakupigia wewe. But nani anajua Osama shwali? Hiyo kiburi ndio naongea kuhusu. Hiyo kiburi yako mtu wangu. Hiyo kiburi. Osama, wacha nuhuja wewe akona asira. I just want to understand. Nana juu Osama. Ni wewe tu aliona. Kusema tu kweli, wangechukua... Osama, patia moke... Actually, let's do first things first. Patia mo speaker, nataka mic. Yeah, first things first, you Osama, listen. Osama, mimi kitu naweza kuambia, wewe unajua kwa nini hold this space? Wewe unajua hata kama unatudanganya au unatuambia ukweli. Hakuna swali tunaweza kuuliza ati I justify kila kitu. Ni ukweli. Bado tunaona kuna vitu unatuficha na kuna vitu utuambii. Ni ukweli. So wewe ndio unajua kwa nini umeka hii space. So wewe jibambe, kauli lipo ni sawa. Mimi sikulipa by the way. Kani kulipa? Eto ni kwa nimezima simu, niko tu Nyamira hapo tu najenga ghorofa maze. Imagine nipewa 20 million alafu niongee na nyinyi hapa. Ni kama mjui nikiwa na pesa na wana kiburi. But ni sawa tu. I really wish mngeona real life ninakuanga. Mimi kipata ada 10. Mimi uringa but ni sawa tu. 20 mnasema 20 million nimepatiwa hapa. Mimi hata sikuwa naongelesha nyinyi Kiswahili. Na kwa mzee mwingine na kiburi mbaya sana by the way. But you know you're not answering our questions. Exactly. Uliza why Osama? Because I'm Osama. Yes, first why Osama? Then second, why did you accept when you are clearly against it? I wasn't against it. I just wanted to have a conversation on Twitter. That's the point. Not against it, but suddenly it backfired. I was very sad, man. I've been crying the whole night, Mazi. But Mr. President, kuna question moja uliuliza kitambo, nitakujibu baadaye. Hiyo nani najua. Kuna kitu uliuliza hapo, nitakujibu baadaye. Sita kuficha. I promise you that. Sawa. It's okay. I'm here. I'm waiting. Sawa, kindly. Nick, President Ruto ni add Nick aongee. Bona kwa mocha alikuwa muted kwa space. As you adding mtu mwingine, nimepunguza hasira kidogo. Yeah, kwa mocha. Bona kwa mocha. Aongee, acha kwa bie. Najua, sometimes the universe inakuwa very unforgiving. Sasa time kwa mocha alikuwa anajaribu kuongea, nilikuwa nataka ujamaa aongee. Aongee tu achome kabisa. Mimi nilikuwa nataka tu achome kabisa. Alafu unajua simu sometimes inanika system user interface. Unajua ngio UI, unajua ngio kitu. Nilikuwa wait. Kuna time nilifanya okay, ikaenda hivyo. Nilikuwa nataka uboe aongee.
akasema tume mute, but I really wanted him to talk, by the way. Kama u, kama sema kweli, mimi nilikuwa na ku add, sema tu kweli, usidanganye mbele watu hapa. Unanisikia sasa hivi? Kama ongea tu kweli, nilikuwa na add wasi ukweli wangu. Unanisikia? Kama ongea Nick, kama ambia Osama simsikii, nisikii.